lazima kila department, kila waziri na chief officer walete report kutuonyesha kwamba ni yapi wamefanya kwa maendeleo katika Busia County. MCS nimewapatia nafikiri bilioni 10 kwa kila ward wafanyie kazi wananchi. Kwa hivyo jukumu yao ni kusema kuambia wananchi ni miradi gani wamefanyia wananchi kupitia kwa hiyo pesa. Wabunge ni wakilishi wetu katika National Assembly. Na pesa mingi mingi sana zaidi ya 85% huwa inabaki katika assembly. Ujumbe wangu kwao ni kwa kikuja kuongelesha wananchi ni kutuambia ni miradi gapi ama pesa ngapi wametoa kule katika National Assembly ama kwa serikali kuu wameletea wananchi. Na senator hivyo hivyo na pia women rep. Sio kazi yao sasa imegeuka ya kwamba ni kupigana na county government. Tunasema wamekosa mwelekeo na wananchi nafikiri na nauliza wananchi wateme watu kama hawa kwa sababu hawana mwelekeo wote.